kabla Mungu hajakutumia kwa kazi yake, furaha ya haya maisha, furaha ya uzima, ni wakati unafika mahali ambapo Mungu anaweza kukutumia kwa kazi yake. Iwe kanisani, Mungu anakutumia kwa kazi yake. Iwe kwenye taaluma, kazi unayoifanya. Sio lazima uhubiri kama mimi ninavyohubiri. Sio lazima uwe mwinjilisti. Sio lazima uwe mwombezi tu. Mungu anaweza kukutumia hata kwa fedha, kukuwezesha tu wewe kupata hela kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kuna namna nyingi ambavyo Mungu anaweza kukuwezesha. Lakini Mungu hawezi kukuwezesha mpaka kwanza amekutengeneza. Ameondoa aibu katika maisha yako. Chochote kinachoweza kufanya ukaaibika, aibu yako ni aibu kwa Mungu. Ndio sababu kuna vitu ambavyo Mungu kabla hajaviondoa katika maisha yako hawezi kukutumia. Utaona mfano. Soma katika sura ya 3 ya Zakaria. Angalia mstari wa kwanza. Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Zakaria sura ya 3. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Na kushindana naye, ukisoma kwenye tafsiri zingine, amesimama katika mkono wake wa kulia. Angalia mahali ambapo shetani amesimama. Amesimama katika mkono wake, amesimama katika mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Yaani huyu mtu amempa nafasi. Huyu kuhani amempa nafasi shetani. Amesimama kwenye mkono wake wa kuume. Mkono wake wa kuume amempa ruhusa. Na sasa shetani anamshtaki. Angalia kinachoendelea mstari wa 2. Anasema, Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyemchagua Jerusalem na akukemee. Hiki sio kinga kilichotolewa motoni? Mara nyingi aibu inakuja wakati unaondolewa motoni. Mapepo hayawezi kukaa juu ya mtu ambaye yuko fiery. Yanakaa kwa mtu ambaye amepoa. Nao shetani amesimama kwenye mkono wa kuume. Maana yake ni kwamba shetani sasa anadictate maisha ya huyu kuhani. Ndiye anamuongoza kila matukio katika maisha ya huyu mtu ambaye angepaswa kuwa mtumishi wa Mungu. Ni shetani ana control maisha yake. Amesimama mkono wake wa kuume na anashindana naye. Na akasema, je, hiki sio kinga kilichotolewa motoni? Anasema wafanya watumishi wake kuwa moto wa miale. Lakini sasa ametolewa kwa moto, na shetani anaweza kucheza na maisha yake. Mfuata. Asante Yesu. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika, vazi la aibu. Mstari unaofuata. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako. Anasema, nimekuondolea uovu wako, nami nimekuvika kwa mavazi ya thamani nyingi. Nimekuvika mavazi ya thamani nyingi. Hicho ndicho ambacho Mungu anataka kufanya. Hebu tuendelee kidogo. Anasema mstari wa 5. Anasema, nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Ndicho kitakachotokea. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Na uwepo wa Bwana utakaribia. Sio shetani atasimama karibu na. Mavazi uliyovaa yanaamua anayesimama karibu na wewe.